Ujambo popote pale ulipo na karibu tena katika kipindi cha Wajibika Salimika. Mimi naitwa Warda Ahmed. Kipindi hiki kinawafikia wasikilizaji kutoka maeneo ya Mombasa, Kilifi, Kwale, Lamu na maeneo jirani, kikiwa na lengo la kutoa taarifa za ukweli hasa wakati huu vijana wanapoendelea kupokea taarifa nyingi za uongo zinazosambazwa kuhusu janga la COVID-19, hasa wakati huu tunapofanya kazi chini ya masharti makali kufuatia ongezeko la maambukizi ya virusi vya corona. Siku ya Jumamosi tulizungumzia jinsi jamii inavyoweza kushirikiana kukabili habari za uongo kutoka makundi yenye misimamo mikali na watu wenye lengo la kuwapotosha vijana. Katika kipindi hicho, Daktari Uthman Mujahid alitufahamisha nini vijana wanapaswa kufanya ili kuepuka ushawishi na ajenda za makundi hayo. Pia alitufahamisha vipi tunaweza kupambana na habari za uongo tunazokumbana nazo kila siku katika mitandao ya kijamii. Kama tulivyofahamishwa katika kipindi hicho, sisi kama vijana tunapaswa kuwa kiungo muhimu katika vita dhidi ya COVID-19 na habari za uongo zinazosambazwa kwa madai ya kuwa na maegemeo ya kidini. Tunawashukuru wale wote ambao walichangia katika kipindi kilichopita kwa kuuliza maswali au hata kutoa maoni na mapendekezo kupitia laini zetu za studio na hashtag ya Wajibika Salimika. Asilimia kubwa ya maoni yaliyotolewa yaliashiria kuwa wengi wetu hatuwaamini polisi na vyombo vingine vya usalama. Kutokana na hilo, tunamkaribisha tena Daktari Uthman Mujahid kutusaidia kuelewa zaidi umuhimu wa ushirikiano kati ya jamii na vyombo vya usalama katika kukabiliana habari za kupotosha kutoka kwa makundi yenye misimamo mikali. Daktari Mujahid ni mmoja wa wasomi tajika kutoka kanda hii na ni mhadhiri katika chuo kikuu cha Pwani na kiongozi tajika katika kazi za kukabiliana taarifa za kuwapotosha vijana. Baadaye daktari atajibu maswali na kupokea mchango wako kuhusu mada hii punde tu laini zetu za simu za studioni zitakapofunguliwa baada ya awamu hii ya kwanza ya kipindi hiki Wajibika Salimika. Tafadhali usisahau kutupigia simu, kutuma ujumbe mfupi au WhatsApp kupitia laini za studio ambazo ni 0721108666 au 0733396669. Kumbuka pia tunapatikana kupitia mtandao wa kijamii kwa kutumia hashtag Wajibika Salimika. Kwa wale ambao hawangependa kusikika hewa, unaweza kuwasiliana nasi kwa kutupigia simu au kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari 0732032739 0732032739. Tunatoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao wamekuwa kuwasiliana nasi tangu tulipoanza msururu wa vipindi hivi. Tafadhali jisikie huru, kipindi ni Wajibika Salimika. Najua unasubiri kwa hamu kusikia mahojiano yetu na Daktari Mujahid, lakini kwanza hebu tusikize maoni kutoka baadhi ya wanajamii kuhusu umuhimu wa uhusiano mwema baina ya jamii na polisi katika kupambana na habari za uongo kutoka makundi yenye misimamo mikali wakati wa janga la COVID-19. Uhusiano mwema baina ya polisi na wakazi ama na wananchi ni muhimu sana. Maana ikiwa wananchi atakuwa na uoga na polisi, basi hatakuwa na ule uwazi ama hatakuwa free kumwelezea yale anayoyajua. Pengine labda kuna shida mahali ama kuna wahalifu. Wasia wangu ni kwa vyombo vya usalama viweze kujishirikisha vyema na jamii pamoja na vijana, maana iwapo ushirikiano utakuwa mzuri utaweza kurahisisha kupatikana kwa habari muhimu zitakazoweza kuzuia vijana kujiingiza katika makundi ya kihalifu au makundi ya kigaidi. Jamii na polisi tukiwa kitu kimoja tutasawazisha, lakini tukisema sisi kama jamii tunajiweka kando, tunaacha polisi, wale polisi hawatajua kama kuna vijana wanaribika, lile swala tutalikomesha vipi? Uhusiano mwema baina ya jamii na vyombo vya usalama unaweza kuwafanya vijana na wananchi kwa jumla kufahamu kuhusu jukumu lao kwa pamoja katika vita dhidi ya makundi yenye misimamo mikali na jinsi polisi anavyoweza kuwasaidia. Hii pia inaweza kutusaidia kuwafahamu vyema walio mamlakani na kubuni njia za kukabiliana na changamoto zinazotatiza amani na usalama. Daktari Mujahid, shukran sana kwa kuungana nasi tena leo hii. Mashallah, barakallahu fi. Kama mmoja wale ambao wamefanya kazi pamoja na vijana katika kupambana na vishawishi na habari za uongo kutoka makundi yenye misimamo mikali, kimtazamo wako ni njia gani bora zaidi ya kuboresha uhusiano baina ya polisi na jamii yetu? Kika ni juhudi nyingi ambazo zimefanyika kuhakikisha kwamba vijana wamekuwa na uhusiano mzuri sana na
maafisa wetu wa usalama. Kulingana na ufahamu wangu na uzoefu wangu, kuna mambo fulani lazima yatekeleze kwanza. Na jambo la kwanza ni kubadilisha perceptions, yani kubadilisha mtazamo wa vijana juu ya polisi na polisi juu ya vijana. Kwa sababu ukiacha kukiangalia kitu vile unavyokiangalia, kile kitu unachokiangalia hubadilika. Ikiwa polisi atamwangalia kijana kama muhalifu na kijana atamwangalia polisi kama mbadhirifu, basi hawataweza kuwa na uhusiano mzuri. Lakini polisi akianza kuangalia kijana kama kesho iliyo bora na kijana amwangalia polisi kama msimamizi wa usalama, basi hapo kutapatikana uhusiano mzuri sana. Njia ya pili muhimu ni kuhakikisha kwamba kumekuwa na lengo moja. Lengo moja yani common objective ya polisi na vijana. Common objective yani lengo moja, shabaha moja, hadafu moja ya kwamba sisi sote tutaka kujenga jamii. Ingine muhimu ni ile hali ya kwamba kila mmoja azingatie mipaka yake wakati wa kuzitekeleza zile kazi zao. Kijana ajue mimi mpaka wangu uko wapi na polisi na ajue mpaka wake uko wapi katika kutekeleza ile kazi yake ya usalama. Na kijana naye akijua na mimi katika hali zangu za maisha, pirikapirika zangu za maisha, mpaka wangu ni huu, siwezi kuvuka mpaka huu. Na nikivuka mpaka huu nikishikwa kama muhalifu, basi nina haki ya kuadhibiwa. Kama tulivyobainisha katika vipindi vilivyotangulia, makundi yenye misomo mikali hayajui dini, kiwango cha elimu au hata nafasi yako katika jamii. Kutokana na hili, tunahitajika kuwa na uhusiano mwema na vyombo vya usalama ili tuweze kukabiliana na changamoto hii kwa njia moja ambayo haitoonekana kana kwamba inawakandamiza vijana. Daktari Mujahid, tukiendelea na mahojiano yetu, labda ungeelezea vipi uhusiano uliopo kwa sasa baina ya vijana, jamii na polisi? Na kwa nini umeuelezea yani kimtazamo huu ambao umeutoa? Mashallah. Kwa hakika kwa muda mrefu sana nimefanya kazi na jamii na vijana, nimefanya utafiti mbalimbali katika sehemu mbalimbali juu ya perceptions za vijana kwa polisi na polisi kwa vijana na jamii kwa ujumla, haswa baada ya kuundwa community policing. Na unakuta uhusiano kila siku umekuwa kwanza ni uhusiano wenye tashwishi, ambapo kila mmoja anamshuku mwenzake kwamba hana imani naye. Kwa hivyo ile tashwishi, zile doubts, kwamba polisi ana doubt juu ya kijana, kijana ana doubt kwenye polisi. Kwa hivyo watu wakiwa wana dhana mbaya juu ya kila mmoja, uhusiano wao hawezi kuwa mzuri. Alafu ingine ni ile hali ya kwamba kila mmoja anajihisi kwamba yeye ndio ana haki, yeye ndiye ana uwezo, yeye ndiye ambaye yuko sawa na mwingine hayuko sawa. Kwa hivyo ni muhimu wawe watakuja pamoja, na hii tumefanya mara nyingi, lakini unakuta unafanya alafu mambo yanarudi vile vile. Na sababu kubwa inakuwa ni kwa sababu kuna mabadilisho ya polisi katika area tofauti, hawakai sana, na vijana na wao wanakuwa na wengine wanakuja. Sasa wale waliowa train wanakuwa na perception nzuri, wakiondoka wakija wengine unarudi tena pale zero. Kwa hivyo uhusiano ulioko baina ya jamii na polisi na vijana si uhusiano wa kupendeza kabisa. Na kuna umuhimu gani wa uhusiano mwema baina ya polisi na jamii katika kupambana na makundi yenye misimamo mikali wakati huu wa janga hili la COVID-19? Polisi na jamii wana adui mmoja ambaye ni lazima wamkabili, na adui huyu ni adui ambaye anamfanya kijana wetu akatae kwamba corona kweli ni shida ambayo imetukabili. Ni adui anayeshawishi vijana wetu kuenda katika makundi yenye misimamo mikali. Adui huyu ni adui ambaye anamsukuma kijana kuingia katika uhalifu wa madawa ya kulevya, kuingia katika uhalifu wa mimba za mapema, kuingia uhalifu katika ujambazi na kuingia katika makundi ya vipanga na kadhalika. Kwa hivyo lazima polisi na jamii iwe kitu kimoja, lazima. Na iwe kitu kimoja, kwanza wasimamishe nguzo ya usalama. Bila ya jamii na polisi kuwa pamoja, nguzo ya usalama itaporomoka. Pengine swala hili la kutokuwa na imani na vyombo vya usalama lina athari gani kwa jamii zetu hapa pwani haswa? Unakuta kwamba hizi research ambazo zimefanywa na watu wengi sana kama Muhuri, Haki Afrika, Human Rights Watch, Human Rights Commission for Human Rights na kadhalika, zinaeleza wazi wazi kwamba haya mambo ya kwamba kijana anashikwa mara nyingine bila ya hatia kwa sababu
ameonekana mahali fulani akifanya kitendo fulani, na bila ya kuwa na ithibati ya kutosha, bila ya kuwa na evidence ya kutosha, anakuwa subjected, maana yake kwa mambo yasiyokuwa ya sawa, na baadaye inakuwa yule kijana amekuwa implicated na hapati haki yake. Na mwanadamu akikatazwa haki yake, basi anakuwa na hasira, na zile hasira ndio zinajenga ugomvi baina ya vijana wa pwani na polisi. Kitu kingine muhimu ambacho mara nyingi tunakizungumza katika mikutano ya baraza la usalama na kadhalika, ni ile hali ya kwamba kijana wa pwani anajihisi kwamba yeye anadhulumiwa, si kwa sababu amefanya makosa, anadhulumiwa kwa sababu yeye ni mpwani, ile concept ya marginalization. Na mimi kila siku huambia vijana ninapozungumza nao kwamba no one can make you feel inferior if you don't allow them to do so. Kwa hivyo hakuna dharura ya wewe kuhisi kwamba ni mnyonge kwa sababu mtu mwingine si kama wewe. Na tukiendelea na maswali, Daktari Mujahid, polisi wanaweza vipi kuimarisha uhusiano wao na jamii? Polisi wanaweza kuimarisha uhusiano na jamii wakifuata, na ukiniruhusu nitasema the ABCDE ya uhusiano bora baina ya polisi na jamii. A ni kwamba polisi ni lazima kwanza wa appreciate kwamba wao wana jukumu ya kulinda jamii, sio kukandamiza jamii. Na jamii of course appreciate kwamba hawa polisi wanakuwa hapa kutulinda. Kwa hivyo there has to be a cordial connection ya appreciation. B ni lazima kuwe na belief system. Unajua wanasema what the mind can conceive the heart will believe and you will always achieve. Kwa hivyo kukijengwa zile imani, belief system zile, kwamba jamii ni jamii nzuri mpaka ifanye uhalifu ndio itakuwa jamii mbaya, na polisi ni polisi mzuri mpaka awe atakwenda kinyume na maagizo ya sheria ndio atakuwa polisi mbaya. Ile believing kwamba huyu yuko hapa kunilinda na mimi niko hapa kumsaidia kufanya kazi yake, that belief system is very very important. C ni lazima kuwe na channel ya communication, watu wasiliane, watu wazungumze. D ni lazima kuwe na determination, yani deliberate attempt kutoka kwa police force na community ili kujengwe uhusiano mzuri. Hii ni lazima kuwe na engagement, kuwe na proper engagement, kwamba zile hali za kueleza jamii sheria ni nini, tusiwe na watu ambao tuna dhana kwamba hii inamaanisha hii na hii inamaanisha ile. Iwe ni hali ya kwamba watu wana engage regularly, kuwe na police community interaction very often, kila wakati. Na kwa tathmini yako, na kama mkufunzi wa vijana ambaye umekuwa mstari wa mbele katika kuwasaidia vijana kukabiliana na habari za kupotosha kutoka kwa makundi yenye misimamo mikali, ungesema uhusiano baina ya polisi, vijana na viongozi ungesaidia kupambana na ajenda za makundi hayo? Na pengine utupatie mfano wa ni wapi ushirikiano huo umesaidia. Viongozi, vijana na polisi wakiwa pamoja, haya ndiyo mawe matatu ya jiko ambayo yatashikilia sufuria na chakula kitaiva vizuri na maendeleo yapatikana na ufahamu utakuwa wenye mzuri sana. Kwa mfano, nilifanya kazi hapa Malindi wakati tunafanya ile bricks number one, ili kuhakikisha kwamba kuna uhusiano mzuri baina ya polisi, viongozi na vijana. Na unakuta pindi tulipoweza kuleta hao watatu pamoja, kiongozi, kijana na polisi, wakazungumza, wakakubaliana mikakati na activities watakazofanya na objective watakazo achieve na task ambazo ziko ahead of them, na walipoamua kufanya kazi pamoja, ilikuwa rahisi sana kufunga milango mingi ya uhalifu katika jamii. Na swali la mwisho, propaganda gani inasambazwa kwa vijana kuhusu mashirika yetu ya kisheria wakati huu wa janga hili la COVID-19? Na kwa nini hatupaswi kuamini propaganda hizo za urongo? Bahati mbaya, kuna propaganda ni nyingi sana. Propaganda za kwamba watu wanatumia hii hali ya COVID-19 kujifaidisha wao wenyewe na mifuko yao. Hili jangwa si jangwa la kweli, si janga ambalo lipo, hii haya maradhi hayapo. Kwa hivyo wale yale mashirika ya haki, mashirika ya kiafya, yote yameshirikiana ili kusudi kujinufaisha wao wenyewe. Kadhalika, propaganda nyingine ni propaganda ya kwamba mashirika ya haki na mashirika ya kijamii yanatumia vijana ili kusudi kupata ufadhili
kutoka mashirika ya kiulimwengu. Kwa hivyo vijana hawafai kuyasikiliza haya mashirika yanayopigania haki, hawafai kuyasikiliza haya mashirika ya kijamii kwa sababu wanatumia wao kama chambo kupata pesa zaidi. Haya ni mambo ambayo yanasambazwa na watu ambao ni maadui wa ukuaji wa vijana na ukuaji wa jamii. Ni muhimu sana yale ambayo hayana msingi kuyaacha kwenda na maji, ufuate yale ya msingi. Sio kila linalolisema, yale yanayosemwa yanaweza kuwa hayana ukweli. Ya ukweli ni yale yanayotendeka. Na hauwezi kusikiliza habari, mazungumzo, maneno, alafu kaamini moja kwa moja. Ni lazima kwanza mtu afanye jitihada, kuthibitisha yale maneno, kuthibitisha ile hoja, ili baadaye uweze kuiamini. Lakini tukiamini kila tunachokiona katika social media, tukiamini tunachokiona katika mitandao, basi mwisho itatuletea madhara na hatutapiga hatua na wala hatutaendelea kama jamii. Shukran sana Daktari Mujahid kwa wakati wako. Pia tunatoa shukrani kwa kwa msikilizaji uliyetegea kipindi hiki ukiwa maeneo ya Mombasa, Kilifi, Kwale, Lamu na maeneo jirani. Hiki ni kipindi cha Wajibika Salimika ambapo tunajitahidi kutoa habari za uhakika za vipi tunaweza kuboresha jamii zetu kwa kujilinda wenyewe kutokana na uzushi na habari za uongo. Tafadhali endelea kuwasiliana nasi kwa kutumia hashtagi Wajibika Salimika. Naamini kwa sasa umejiandaa na maswali kwa Daktari Mujahid ambaye atakuwa akijibu punde tutakapofungua laini zetu za simu za studio. Kwa sasa tupate mawaidha ya busara kutoka kwa Mzee Salim. Wazee wetu wa kale walisema mkono mmoja hauchinji ng'ombe au jifia moja halinji kichungu. Methali hizi mbili zenye maana sawa zinasisitiza umuhimu wa ushirikiano katika jamii. Huu ushirikiano ndio utakaotuwezesha kujiendeleza kama jamii na kuzuia maovu. Si vyema kujitenga, tusimame pamoja kama jamii hasa wakati huu wa janga la COVID-19. Wajibika, salimika. Usisahau kuungana nasi tena Jumamosi hii saa 2 kamili asubuhi kwa kipindi kingine cha Wajibika Salimika ambapo tutajaribu kubaini iwapo uhusiano baina ya jamii na polisi umefaulu. Tafadhali tutumie ujumbe mfupi au WhatsApp kupitia nambari 0732032739, 0732032739, au wasiliana nasi kupitia mtandao wa kijamii, hashtagi ni Wajibika Salimika. Kufikia hapo ndio nakamilisha awamu hii ya kwanza ya kipindi Wajibika Salimika. Sasa unaweza kutupigia simu moja kwa moja ukitumia laini za studio ambazo ni 0721108666 au 0733396669. Kufikia hapo nampisha Saif Mugais aendelee na awamu ya pili ya kipindi hiki Wajibika Salimika.